tutengeneze butter, tutengeneze zile products zingine, pesa ipatikane kwa mfuko ya mkulima. Na nimepatia huyu mungwana wa kutoka Embu, yeye ndio chairman sasa ya dairy board, huyu mungwana huyu eh? Huyu Genesio huyu, simunajua huyu Genesio, mtu ya kutoka mbele hapa, huyu ndio chairman sasa ya dairy board, na atatusaidia katika hiyo mpango tuhakikisha kwamba kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Embu? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee na namna hiyo? So mimi nawashukuru sana. Nyinyi mlitusaidia sana. Unajua tulikuwa tunatishwa ati iko system. Tulikuwa tunaambiwa ati iko deep state. Na mimi niliwaambia. Sawa sawa. Si mimi ndiye niliwaambia, mimi ndiye nilikuwa naibu wa rais siku hiyo. Na kama iko system ningewaambia. Na kama iko deep state ningewaambia. Niliwaambia ule mzee wa kitendawili nitamnyorosha asubuhi na mapema. Si alitembea? Si alitembea? Ama mnasemaje? Si alitembea asubuhi? Lakini nyinyi ndio mlimtembeza mbaya sana. Mlimuharakisha. Sasa anangojea tu ile wheelbarrow ndio tumfikishe nyumbani. Sawa? Tuko pamoja jameni. So watu wa Embu mjue mimi nawapenda sana. Mimi nawashukuru pia. Mumetupatia jeshi kubwa. Mumetupatia governor wenu anafanya kazi pamoja na sisi. Na nyinyi mnajua huyu governor Sicily sasa ndio chairman wa chama ya UDA. Na nyinyi mko mbele. So huyu ndio mwenyekiti wetu sasa wa chama ya UDA. Sawa sawa. Na mumetupatia wabunge. Huyu Mkunji Gitonga.